Hi guys, karibuni tena katika channel yangu na habari nyingi ya video yangu ya jinsi ya kutengeneza mahamri kwa ajili ya biashara. Pia unaweza kutumia hii recipe nyumbani. Kwanza niko na mahitaji yangu, niko na unga. Na nitaweka mahitaji yote kwenye description box. Viwango ama na kiasi na kila kitu utakachohitaji kama unataka kufanya ni kwa ajili ya biashara. Hapo niko na unga wa ngano, nimeweka hamira na nimeweka na sukari. Sukari unaweza kuikoroga na maji ya uvuguvugu. Lakini kama upendelei, unaweza weka kama nilivyoweka. Lakini nzuri sana, nzuri zaidi ni ile yenye imekorogwa na maji ya uvuguvugu. Alafu nimeweka na mafuta ya kupikia, nimeweka kiasi. Na nitachanganya kila kitu kichanganyikane vizuri. Baada ya hapo nimeweka maji, maji ni ya uvuguvugu na nitaenda kukanda. Unaweza kukanda kutumia maziwa ama unaweza kukanda kutumia tui la nazi. Mimi nimetumia maji. Na kama ni ya biashara, hakikisha hujatumia vitu vingi sana ili faida yako iweze kuwa kubwa. Kuna wengine wataeka mayai, wataeka blue band, wataeka maziwa ama yogurt ama mtindi. Lakini sasa itakupatia faida kidogo sana. Hapo nimeweka maji. Maji utaweka kulingana na unga wako. Usiwe mgumu sana na usiwe majimaji sana. Baada ya hapo nitakanda. Tajeuza kwa nafasi yangu hiyo ya kufanyia kazi, kisha nitakanda paka unga utakapolainika. Dakika 5 hadi 8 paka umekuwa laini kama hivyo. Kisha wangu nimeufunika na hii cling film ama hii karatasi, lakini sio lazima. Unaweza weka kwenye bakuli ulilopaka mafuta na ukalifunika paka unga wako utakapoumuka. Hakikisha unga wako umeumuka, na kama uko mahali kwa joto kama mimi, basi unga wako utaumuka haraka sana. Kama uko mahali kwenye baridi utakawia, lakini hakikisha unga umeumuka. Kama hivyo, nitatoa hiyo karatasi. Kama nilivyosema, sio lazima kuweka. Mimi singeweka kama mnavyoona. Lakini tunaendelea tu. Aya, baada ya hapo nitautoa kama hivyo, nitaukanda ili kutoa ile hewa iliyoingia ndani. Na nitakata viduara vidogo vidogo. Viduara nitakata size ya ninayotaka. Kama unauza mahamri shilingi 5-5, nikisema shilingi 5-5 ya Kenya, basi utahakikisha maduara yako ni madogo madogo. Kama unauza shilingi 10-10, utaongeza size kiasi. Nitafanya hivyo hadi madonge yote yatakapoisha kama hivyo. Kisha nitasukuma kutumia unga. Usitumie unga mwingi sana. Ukitumia unga mwingi, basi mafuta yako yatachafuka haraka. Yatakuwa meusi. Nitasukuma, sitasukuma sana. Yaani usiwe mnene sana na usiwe mwembamba sana. Na nitakata shape ya mahamri. Ukitaka unaweza kata pia shape ya duara ama shape yoyote unayotaka.
Kisha baada ya hapo nitayapanga kama hivyo, niyapatie kama dakika 5 hadi 10, kisha nitaanza kuyachoma. Kama hivyo, utachoma mpaka atakapofura na atakapokuwa na rangi nzuri kama hivyo. Haya ni ya biashara. Hapo kuna mtu alikuwa ananisaidia kuweka na mwingine najeuza. Na hakikisha mahamri yako yote yamekuwa na rangi nzuri pande zote mbili yani. Hapa ufai kuachilia mkono, unajeuza jeuza maana ni mengi. Ya na mahamri yangu ni hayo. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. I hope itawasaidia sana. Ukifuata nilivyofanya basi mahamri yako yatakuwa mazuri kama hivyo. Usisahau kulike hii video pia na kushare na wenzako. Bye.